Mshindi wa mbio za Chicago na Boston Marathon Rita Jepto alipatikana na hatia kutumia dawa zilizopigwa marufuku mchezoni mwaka uliopita licha ya kupokea adhabu ya miaka miwili. Maswali ya ni nani na ni vipi alijihusisha na dawa hizo yamesalia bila majibu, huku ya kidole cha lawama kikielekezwa kwa kocha wake Claudio Benadelli. Claudio alizungumza na runinga KTN na kujiondolea lawama akisema kwamba hata yeye mwenyewe angali anasubiri Jepto azungumzie swala hilo. Claudio Benadelli aliwasili nchini miaka 11 iliyopita baada ya kupata shahada yake ya sayansi katika michezo nchini Italia. Kufikia sasa Claudio amewafunza wanariadha wengi wa Kenya akiwemo mshindi wa mbio za London Martin Lel, Janet Chepkosgei, Eunice Sum na bingwa Olimpiki Nancy Jebet Lagat. Claudio hata hivyo amejipata matatani hivi majuzi baada ya mwanariadha wake Rita Chepto kupatikana na hatia utumizi wa dawa za kusisimua misuli. All of a sudden I found my name involved in a doping scandal. Yes, definitely, Rita, I was the coach. I'll never run away saying that I was not the coach. Wengi wamemwelekezea Claudio kidole cha lawama. But you see things and then you say, what? 11 years investing my time, my life, and then all of a sudden me, I'm the number one of the doctors? I'm sorry. That's a joke. Claudio ambaye makao yake ni hapa nchini anasema kuwa kulaumiana hakutasuluhisha tatizo la utumizi wa dawa hapa nchini. Suspect culture is what to me is destroying the sports in general and right now probably the athletics and unfortunately the athletics in Kenya. Lakini je, kama alikuwa mkufunzi wa Chepto basi weje hakufahamu mienendo yake haswa kabla mashindano kama ya mji wa Chicago? And you know she did not stand to talk. Even me I'm waiting. Don't think I know what happened. Kwa upande wake Claudio anakiri kuwa tatizo la utumizi wa dawa linaendelea kukithiri hapa nchini. Hata hivyo anawatetea vigogo wa Kenya katika riadha hapa nchini. They now get an excuse to say we know why Kenyans are running fast now. We know the secret they're using drugs. No way. I stand for the Kenyan athletes because I know how they train. I know how much they're motivated. Kwa maoni yake adhabu inayopewa wanariadha wanaokiuka sheria za utumizi wa dawa michezoni ni sharti iongezewe. Kwa sasa Claudio anaendelea na ukufunzi haswa kabla ya mashindano ya mbio za London. Lin Washira, KTN.